Cargo, papá. Wangapi wamefurahia mkeni? So leo mmekuja wote? Nani anachunga ng'ombe? Na watoto? Mko wote? Bas, leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Kwa ishara ya mikono, wangapi wamefurahia mgeni? Very good. Tuko hapa tumetembelewa na mkeni maalum. Papa, kwa kabla baba aongee, wacha niwapatie kwanza. Kwanza mwenyewe aongee kwa kwanza. Halo, halo, mkutano wewe. Spy Kokuro, asanteni. Tumekuwa na mkutano huko juu kule Kapenguria. Unaelewa vizuri yangu? Sawa sawa. Tumekuwa na mkutano na viongozi huko Kapenguria.